mkubwa. Eh, hey, namna gani? Poa sana bana. Eh. Hey, uh-huh. Mimi pia naweka weka tiles. Naona zimefika nusu nusu. Naona sasa hey. Kazi hapa. Na umekuja na mdozi wako ama wewe pia mdozi hapa na mdozi? Huyu si mdozi huyu. Jamani nimeleta kusaidia kufanya kazi. Eh, hey, ya Mjengo. Ha? Ya Mjengo. Ama kazi ya kutusimamia. Huyu ni jamaa nyumbani alisema anataka kazi na kibarua. Eh, kibarua. Sasa akue mkoko mkono. Karibu. Sidharau hili mwina kuzaliwa. Ni ya kuzaliwa. Si ya kukula. Sasa hapa ni kazi tunafanya kibarua. Hakuna mambo na kuangalia uko na kitambi mimi sena. Nikikutuma unaenda mbio mbio. We ni mtu wa mkono. Endo nilete mawe umepita hapo kwa gate. Mali kuna mawe huko. Endo nilete mawe. Mawe. Endo nilete mawe. Ndiyo nasema endo nilete mawe. Wacha kunuliza mawe. Mimi ndiyo na control hapa mimi ndiyo fundi. Wewe umenona hata kushinda gavana wenyu hapo unakuja kufanya kibarua. Mtadhani watu watadhani watu wa kibarua tuko na pesa. Kwani sasa tele chukua maneno mingi? Endo nilete mawe huko ama utoke hapo uende kazi urudi nyumbani. Mawe moja mangapi? Leta mawe, beba mawe mbili. Beba mawe mbili sijui hiyo zito mtabebana aje na hiyo mawe. Hiyo wewe utakuta unaona hii mwili itaridiu siku ngapi? Siku nne. Hakuna wheelbarrow. Endo lete mawe ni zea utasukuma wheelbarrow. Utazikuma wilibara. Endo lete mawe buwa. Penyi kucho. Huko chini, huko penyi kucho, huko chini. Endo lete mawe huko. Hii ni flow ya saba. Kama utaki kuleta mawe weka hapo ba ujalipwa 001. Kama ujaka ujalipwa. Endo lete mawe buwana. Nataka kumaliza kazi. Nakuja hapo umekula, unadani hapa ni kukula kula. Kwani hii ni kukula kula? Yeye hata una hii. Siku hizi mnalilia kitambi yesima, kitambi siku hizi haina sima, kitambi unabeba nayo mawe. Hiyo ni kitambi gani? Hiyo ni kitambi za galabagala. Ha? Si nilikutuma mawe, umekuja kulala hapa. Bwana hata njoo na nyuma yako. Inakuuma jana hii tumbo yote unataka kuweka chakula wapi? Chakula itakaa wapi? Hapa si ushago bwana. Ndio nilibaiye kwa tolala. Nikubaiye nini unataka kuweka chakula wapi? Kazi yako ni kukula bwana. Umetoka ushago kuja kutafuta kibarua unakuja kulala hapa. Hii ndio mnasindanga mkituambia nitumie kitu tukiwa Nairobi. Sasa hii ndio Nairobi. Beba mawe ama urudi uende ukae huko ulale. Mimi sipendi ujinga. Kwani uko maternity? Wewe wewe ni pregnant. Uko maternity? Kama uko maternity enda mama Luzi ama pumwani. Hapa ni kibarua. Simama kwa hii mchanga ni ya wenyewe utashikwa bure. Aenda upata ni heri nini? Kwenda huko. Acha nilo sababu. Unazina kuomba watu pesa ni wakiwa Nairobi mnadhani ni rahisi. Nairobi ni samba la mawe. Nenda uchape huko. Kama mtaki kazi uende kwa nyumba huko. Nakuja hapa kwani unataka kuzaa kwa hii mjanga? Kwani wewe kwenda huko sikuleta ujinga na kutuma mawe alafu unakaa hapa kama nini? Wewe kwani usiyai rudi hapa kwa kibarua? Nakuja hapa na huko na tumbo kushinda hata ya gavana na unafanya kibarua.